You're taking me here, eh? Hapa ndio unanileta. Unanileta hapa. Uko na audacity ya kunitoa huko pote unilete hapa. What is this place? Hakuna mahali kama hapa nakaa. If you can take me something somewhere expensive, huku sikai. Hakuna mahali tuna. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Unaona bila nakoga na mashida mimi. Hakuna kitu tunaongea na wewe. No, I'm not. Hiyo ni nini? Ilikuwa, hapa ni wapi unanileta? Ilikuwa jangu niambia tu. Zile siku ulikuwa unanipeleka date, ulikuwa unanipeleka pahali kama hapa. I'm not going to enter. Kama unipeleki mahali pazuri, siendi hapo. Like we are going. Tunaenda mahali pengine ama tuendi. Yeah? Sasa unataka nipeleke wapi? Mimi siendi hapo. Yeah? Hiyo si kitu ya klasi yangu, my dear. If I'm not going... Come on. You're wasting my time. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, we are on road to 200,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live kwa ground. Na kama kawaida, tuko back. Sio back in the Garden of Eden, but tuko kwa Grao, of course. Mnaniona hapa niko kwa Madhara na niko na Shiro. Shiro, of course, the last time Shiro amekuwa kwa show yetu was like a week ago. Na kulikuwa na kesi kubwa sana kati ya wewe, Mr. Benny na mke wake. Na wakakuacha hapo kwa Garden of Eden, tukabaki na wewe, ukaenda kwako. Sasa umenipigia leo with a distress call. Nataka utueleze what is going on. Why do you have your bags with you? Anjiko, since the last time tulikuwa na wewe, life has not been the same. Nini ime happen? Nimekuwa nikipitia mambo mzito sana. Kama sasa unaniona hivi nimefungiwa nyumba. Hizi bags ziko na nini? Hizi bags nimebeba nguo zangu. Kwenye nilikuwa naishi. Wameniambia nitoke niende juu. Rent kuna arrears za miezi tatu sijalipa. Hawakuwa nani Mr. Benny hakukuwa amelipa hizo miezi tatu? Benny tangu ile wakati hajaichukua simu yangu tena. Hakuna kitu ana respond messages. Nimejaribu kutuma rafiki yake amekataa. Ha respond hata kidogo. Mimi sasa inaumwa na kichwa, I feel like I could go crazy. Kitu ya kwanza sijakula for the past 3 days. I'm just stressed. Nimetoka kulala kwa beshte yangu na yanitaki. Mimi nimechoka like niko mwisho. Mimi nataka tu intervene. Tujue venye tutafanya at least. Benny anipe mahali pa kukaa. Na health wise kwa sababu we understand pia you are pregnant, unahisi aje? Niko tu sijui hata. Hauko vizuri? Niko na stress kabisa. Kabisa. And of course, kabisa. Angels, tumekuja hapa, tuko kwa barabara kama vile nimesema. Nataka utuambie, hapa ni wapi na where are we going right now? Mimi, the last option nimekuwa nayo saa hizi, ni kuenda kwa Ben. Okay. Na huko ndio naenda, kukaa. Huko mimi sitaki kujua. Kama ataniweka huko na bibi yake, huko ndio nitakaa. The only thing I know, hii mimba nimebeba ni yake. Okay. Na yeye analea mtoto. So we are going to his home. Na of course, Angels, hatujaambia mtu, hatujaambia Mr. Benson anything, kwa sababu, as I've said, Shiro alinicall tu saa hizi asubuhi, akaniambia hana place ya kuenda, na tunajua with the rains, na kama saa hizi, of course, it's also going to be raining shortly, hatuna otherwise, unaona, lazima tukuje hapa, tuone venye atasaidika na Mr. Benson, sindo? Sawa, tuende. Kwenye. You've been here before? I've been here before. Alikuwa amenileta kuna siku, alikuwa amenisinikisha uko ndani kwa nyumba yake. Wee, mshaikuja kwa nyumba yake, mke wake hakuwa? Bibi yake hakukuwa. So how sure are we kama mke wake hako? Unajua last time they were so mad. Right now I don't even care. Venye kutaenda kuende, mambo imesha happen like me, say I'm so ready for anything. Okay. Very ready for anything. Na Mr. Benson, kwa sababu he's also a very busy man. I've been trying to call him. Nimejaribu kumpigia message, nimetumia message. I reply. Okay. I'm very sure. Friday hakuna mali anaendanga. Ako huko nyumbani. Okay. Ni huko. Ni huko. Mr. Benson. Benson. Ni huko. Benson. Where Benson? Kama familia yake funga huku. Me, I don't care. I don't care. Fungua hapa.
kufungua hapa. Nataka kukuambia hivi ya. Nini mlango na babu? Nini na babu? Hebu nisikize hapa. Nisikize hapa na unisikize vizuri. Nimekuja huku kwa hii nyumba yako. Sitaki kujua. Sitaki. I don't care about the kid. What about the kid that I'm carrying? Nini? Huyu mtoto wako nimebeba nifanyie nini? Eh? Why don't you knock the door? So I don't I don't matter. Nataka niingie huko kwa hii nyumba. Benson nisikize. Unaingia kwa nani? Nataka niingie kwa hii nyumba na ingie kwa nani kufanya nini? Kutoka leo. Unaingia kufanya nini? Mimi na mke wako tutatoshia kwa hii nyumba. Ni nini? Naingia kwa hii nyumba. Kama wewe ni nini? Nini bana wewe? Nini bana wewe? Hapo uingie kwa nani? Unaingia kwa nani? Nataka niingie huko. Ufanye nini? First of all, simu zangu ushike. Calls zangu nikikupigia huchukui. Sasa hizi unajua ati nimefungiwa nyumba. Sasa unakuja kwenye nini hapa? Huja sasa ukini contact. Sunge ni text. Messages zangu kutoka lini hujai reply? Yeah? Who reply messages zangu? Okay, unataka nini? Na mimi nakwambia hivi. Unaona? What do you want? Nini unataka kwangu? Tunakaa na wewe. Tunakaa huku na tutoshe. Huyu mtoto hapa ni kwa wenyewe. Please. Sawa. Huyu mtoto wangu utalea. Changuvu. Ben, I'm so serious. I'm so serious. Huku kwako ndio nakaa na nitatoshea huko. I don't care about your wife. I don't care. Let me go. Unataka nini? Let me in. Ni, si ulikuwa unataka mimi? Unataka kwangu au unataka mimi? What do you want? Now unataka kwangu au unataka kwangu? Now that you've not been receiving my messages, you've not been replying to my calls. Unataka nifanye nini? This is the only option nilikuwa nayo and I'm so serious. Wanjiko, I'm getting in here na si hakuna mahali pengine naenda, nataka niishi huku kwako Ben. Unataka? Jebu nisikize, unataka nini? Mr. Benson, nataka kuingia. On her behalf, nataka yes, you can nini? See, she's distressed. Ako na bags zake. Kwa sababu, amefukuzwa. Amefukuzwa penye anaka. Na tunajua saizi, hana sasa, place ya sasa kuenda. Sasa akifukuzwa nakuja kwangu. Nitaenda wapi? Mtoto unibwenye nimebeba ni wako. Akifukuzwa amekuja kwangu. Nitaenda wapi? Where else am I supposed to go? Kwa nini usiingie hapa? Niingie wapi? Uingie huku. Huku ni kwa strangers. The only person I know is you. And the baby that I'm carrying ni wako. Okay, nipeleke wapi mtoto? Haya, umenipata. Shida ni nini? Unataka nini? What do you want? First of all, ebu niambie nafaa kuenda wapi. Nimetoka kwa rafiki yangu, nimelala huko siku mbili, amenifukuza. Unapeleka wapi hizi? Hizi ni nguo zangu. Hizi ni nguo zangu nimebeba. Nakuja tukae huko kwako, nitoshe huko kwako. What do you want me to do? Yes. Yes. Kwa nini? Kila kitu, vitanda, everything else imefungiwa huko na landlord. Amesema unless ni clear hizo areas ndio nifungulie. Relax, relax. What do you want? Unataka nini? Nataka nini? Sasha kwambia anataka kuingia huku kwako kwa sababu hana place ya kuenda. Sawa. I'm also, I will also kama be your wife. Nataka kuniambia. Let me in. Aniambie sasa hivi. Sikiza, sikiza. Kama ni kitu nataka kuniambia, uniambie sasa hivi, si umenipata? Eh? Yeah? Sisi mnapiga, niongeleshe mimi, uniambie tena unataka. Sawa. The only thing I want. Yeah. Umekuwa ukimghost au umeongelesha. Hakuna mahali ana messages zangu, ha reply. Calls zangu, sijui kama ni kuniblock, umeniblock ama what happened. You don't reply to anything. Unataka nifanye nini? All right. Mimi nimebeba mtoto na mtoto ni wako. If unataka prove, tutaenda DNA. Hata saa hizi ukitaka. Nitafanya hiyo DNA. Sawa, tulia, tulia. Wacha duende tufanye kitu kidogo. Tutafute mahali tunaweza ongea. Hapa tuna create scenes. Watoto wanafanya homework. So huyu mwenye nimebeba si mtoto wako? Ni mtoto, sawa. Hebu fanya hivi. Tuende tuongee mahali ingine, tuende kwa mahali ingine. Tafadhali. Tuna tuongee mahali ingine. How are you going to help her kwa sababu ako na mizigo? Ako na mizigo, hajuhana place ya kuenda. Sina. Na kutanyesha. What is she going to do? Well, let us go and discuss you. Tutaongea, tutasaidia. Ndio jua vile tutamsaidia. Lakini sasa hatuwezi amsha watoto. So I don't matter to you. Right? Your wife ndio wa kwanza. Priority yako ya kwanza ndio hiyo. Simenipata. Simenipata. Sasa tafadhali tuende tuongee mahali ingine. Tusisududi create scenes hapa. Tuende tuongee mahali ingine. Tuende kama nikusaidiana. Tafadhali. Unanidanganya kwa sababu Wanjiko hako hapa. The moment wametoka hapa unaniruka. Si ndio? Hakuna mahali naenda, nakaa huku na ninaingia huku. Sasa yuko hapa, nimekuambia vizuri. Twende tuongee. Eh? Tafadhali, mwambie twende tuongee kama hivi nataka tuone vile tunaweza msaidia. But lakini tukianza kusumbuana hapa hivi, tafadhali, hii ni mahali ya heshima bwana. Okay? Yeah? We respect other people. Yeah. Unaona? Sasa unaona. Of course, yeah. Mimi naelewa tunafaa yes. To respect familia yako yes. Na hatutaki hivyo. So, Shiro, what we can do tumsikilize kwa sababu siende atakusaidia at the end of the day. Tusikie Kenya atasema, tuende tukae chini na yeye penye anakupeleka, tuongee. Mambo ikishindikana ndo labda tutakuja to seek help from the wife, si ndio? Bali umeamsha watu kwa kidogo. No, let me get the keys. Tafadhali, let me get the keys, we go to end the band. Hatutaki tena kusumbua familia yake, si ndio? Wewe harakisha. Kwa sababu mimi the only thing I'm worried about. Amekuwa akinidanganya. Amenidanganya muda mrefu sana. Kama anasema kuna watoto na kuna bibi yake. Sio mimi mwenye nambebea yeye si mtoto. Hata mimi ni mtu.
Sasa hapo sijui maybe anaweza kuwa na to finesse. Acha ningoje. Acha akose kukuja. Mr. Benson, you have to understand she's going through a lot right now. I understand. Let's go and talk somewhere. Twende kumwali tumeza kaa tuongee. Yeah. Okay. Si basi umsaidie kubeba mizigo zake. I feel vizuri. Anasema hajakula for a few days. Twende. Shiro, si umpatie mizigo zako akusaidie zingine. Ebu shika hapa. Shika ingine. Sasa mimi ndio nabeba zote. Are you still complaining? Nirudi huko twende tukakae na wewe huko. Nimekuambia vizuri tunaenda kuongea sasa tena umeanza kuleta maneno. Eh? Yeah? Hey. Ah, sijana. Iko wapi gari yako? Twende ndio huko. Hey, ah, sijana siku hizi. So Mr. Benson, yes. Kwa nini wewe haujaongelesha huyu msichana tangu it is more than a week imeshapita tangu mtoacha. Uchukuangi simu zangu, you don't reply to my messages. What did you expect? Nimemuongelesha, muulize simu yake kama sijamuongelesha. Kwa sababu amefungiwa nyumba kwa sababu ako na arrears za more than 3 months na ni wewe ndio ulikuwa unalipa. Ni sawa, acha tuone arrears sasa. So but, does that mean you withdraw every help that you are giving her? Of course. See, last time nilikuwa not unless sasa hiyo tufanye hiyo dinena nasema mimi nilimpata na mtu mwingine. Sasa not unless sasa tuende tuongelelee hiyo maneno ndio nijue ana complain. If you want proof, nitakupatia proof. Yeah? Let's go do a DNA. Yeah? Nitakufanyia hiyo DNA unataka. Sasa nitaproof, lazima nijue ukweli sababu unajua mimi nilimpata na watu wengine. Lazima niende nione tena naongelea. I'm ready for everything. Kama si ukweli, how do I know about that? I'm ready for everything. The only reason why you don't want us to talk from here na naelewa ni kwa sababu this is your community. Yes. Where you are a respectable man. Exactly. Na familia yako iko kwa nyumba. Na sasa angekuja na hizo vurugu zote anakuja kuamsha mbona? Nakuja na vurugu gani? Yeah. I've been calling you. Huchukui simu zangu. What did you expect? Surely. Mimi ni binadamu. Nimefungiwa nyumba. Nimebeba mtoto wako. What did you expect? Na sasa ungekuja moderately. Sasa unakuja na credentials hapa. Moderately gani? Hata yeah? Kukuja kwako na kuja nikibahatisha kama huko. Ah. Sasa unajua umenifanyia makosa sana. You're wasting my time. Yeah. Kindly. Yeah. Fanya venye unafaa kufanya. Let's go and find somewhere we can talk. Sasa. Utakaa huko akae mbele. No, nitakaa nyuma. Sungeka mbele na hapana, niko sawa. Niko sawa. Tusonge basi. Mr. Benson. Yes. Napeleka wapi Shiro? Tunaenda mahali tunizoongea. Unajua sasa yeye anakuja kuamsha watoto. Eh? Bibi yuko hapo. Sasa unajua tuwezi ongea vitu kama hizo unanidi. Hivi vitu kama if that happened, it's between me and her. Sasa anakuja kuingisha. Why anaingisha watoto watatu kwa nini? Eh? Bona aletee vitu kama hizo kwa watoto? Na mimi nimemwambia vizuri sana. How many times have I told her? Lakini shidaki asikiagi? Yeah. Huh? If alifanya venye tulikuwa tumeongea, singekuwa nafanya hivi tuko yote. Simu anazima. Nita communicate na wewe aje. Ningekwambia aje venye nilikuwa nakuhitaji. Sasa ni nini nisitafanya? The only option nilikuwa nayo ni kukuja kwako, ni kutafute like I did. And see? Ni nini sitafanya shwari? What do you expect me to do? Pesa. Mtoto wako analelewa aje bila pesa? Like now nimelala kwa rafiki yangu, ameona pia nimekuwa mzigo, amenifukuza. Sasa mimi niteteseka na mtoto wako kweli? Sasa unaongelelea. Siwezi teseka na mtoto wako ukiwa hai. Unaongelelea mtoto mgani? Kwani uko na mtoto? Yes. Umebeba mtoto ama uko naye? Yes, your baby. What are you talking about? Niko na mtoto wako, ndio huyo ana grow kwa mimi kwa tumbo yangu. Ndio huyo. I told you and I'll repeat again. Kama unataka nifanye DNA tutafanya hiyo DNA. Kwa hivyo unataka nianze kumlea akiwa kwa tumbo yangu? Definitely. Yes. Tangu ile siku aliingia ndio huyo mtoto wako lazima tumle. Yes. Mr. Benson, kama she's pregnant for you, so you're supposed to take care of her health. Na sasa unajua you cannot already accuse me ati akona mtoto wangu. Okay. Na mimi already nishambata na mtu mwingine. So mimi bado na remain si mtoto wangu unless nijue ni mtoto wangu. And I'm ready to prove all that. Nisha prove you. I'll do a DNA. Nitakwaje ni mtoto wangu? Tutangoja and I'll prove everything. Eh? Nita prove. Kwa sababu sasa unajua hii itakuwa kesi kubwa. Unajua sasa hii hata kama itakuwa kesi. Unajua ufai hata kama iko hivyo kwa na mtoto.
whether ni mtoto wangu ama ni mtoto wa nani, ufai kuja kunoku kwangu kwa nyumba. Ungenigojea huko. Si wakati tulikuwa na meet huko nje. Bona sasa unakuja no kwangu kwa nyumba. You left me with no other. Ungenigoja kwako? Ungenigoja kwako, ningekuja. Nikungoje kwako, nimekungoja wapi? For how long? Tangu ile siku mlitoka na bibi yako hujawahi hata nitafuta. Eh? What did ulikuwa na expect nifanye nini? Sasa umeona kuja kwangu, it's only the only option. Yeah, exactly. That was the only option. Sasa hata swali yangu ilikuwa yeye alijua aje kwako? Ulikuwa umemleta? Sijui amejuaje mimi? Okay. Ara nimeshangaa. So hata umesahau. Yeah? Umesahau. Umejuaje? Umesahau. Umejuaje kwangu? Nani alikuleta? Okay, ile siku Caroline uliniambia sijui ameenda wapi, ni kwao ama alikuwa ameenda wapi? Si ulinipeleka kwako na tukalala kwako? Ama you've forgotten? Ama you are so drunk to even to remember, eh? So Caroline. How? Mimi nikakuleta kwangu. Bibi yake ni nyumba ya menda, Caroline Miro Rashal alikuwa ameenda na ameenda wapi? Akanileta kwake and he was drunk. But he was not that drunk. Jua lijuaje amenipeleka kwake. Acha ku pretend because Wanjiko is here. Wewe Shiro. I'm so serious. Shiro, wewe unanitafuta. Wewe uko na maneno. Kindly, eh? Mimi nilikuleta kwa bibi yangu. I've here to vitu zenye unafaa kufanya na mimi sitakusumbua. Mimi nishakuleta kwa bibi yangu. Kwa sababu wewe Mr. Benson unatuambia ati tunakuja hapo kukuharibia jina. Exactly. Why do you keep accompanying her? Na unajua vizuri huko ni nyumba yenyewe. Nyumba yenyewe umpeleka. Exactly. Mimi sijampeleka huko. Nimejuaje kwako basi? Ako na nyumba yake yenye analipaga na nafaa kukaa hapo. Unaona? Ako na nyumba yake yenye analipaga. Nimejuaje kwako kama huko nipeleka? Nitajuaje venye matrice? Wewe ndio ulinipeleka kwako kama? Ama ulikuwa na haja na kunimaliza? Oh Benson. Umejuaje kwangu? Unajua nyumba yake inside out. Eh. Na ungenikoja huko nje. Najua kila kitu. Na ukitaka hata nikuelezee kila kitu yenye kwa hiyo nyuma nitakuelezea. Sasa hata najua mke wako labda ajui ushaileta Shiro. Sidhani anajua. Sidhani. Huyu ni wazimu. Kwangu amekuja kufanya nini? Bora nimlete na namlipe nyumba. After all, why should I bring her to my place? Uko na audacity ya kuniambia I'm mad, eh? Why should I bring her to my place? Uko na audacity ya kuniambia I'm mad. And yet, so I was actually supposed to enter. Niingie huko kwako nilete drama, si ndio? Wao umekuja niingie kwa nyumba. Nime respect your respect kidogo, ile love tulikuwa nayo ndio imefanya nikose kuingia huko. Eh? Sasa nime respect huyo bibi yako, but still naona hata haijakutosha hiyo, si ndio? It's not enough. Sasa uko na the only solution ni kuja kwangu kunivurugia. Kuja kubang mlango hapo. Yeah? Sasa na angekuwa na bibi yangu ungesema nini? Oh, watoto wangu angekuwa ungesema nini? I don't care. Hata mimi niko na mtoto wangu. Hapana. Niko na mtoto wako pia. Tumefika. Niko na mtoto wako. Yes, nataka tuingie hapa, hiyo maneno nataka nisikie vizuri. Hiyo maneno unajua nakuja kuniharaza huko kwa nyumba, sije isikie vizuri. I need to know it vizuri. Eh. Uje niambie hiyo maneno. Uje uniambie hiyo maneno unaniambia. Uja. Oh, so you're taking me here, eh? Hapa ndio unanileta. Unanileta hapa. Uko na audacity ya kunitoa huko kwote unilete hapa. What is this place? Tena utaki kukaa hapa. What is this place? Sasa tena utaki kukaa. Hakuna mahali kama hapa nakaa. If you can take me something somewhere expensive, huku sikai. Hakuna mahali tu. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Unaona bila nakoga na mashida mimi. Hakuna kitu tunaongea na wewe. No, I'm not. Sasa kuda. Hiyo ni nini? Ilikuwa, hapa ni wapi unanileta? Ilikuwa jangu niambia tu. Ile siku ulikuwa unanipeleka date, ulikuwa unanipeleka pahali kama hapa. I'm not going to enter. Kama unipeleki mahali pazuri, siendi hapo. We are going. Tunaenda mahali pengine ama tuendi. Yeah? Sasa unataka nipeleke wapi? Mimi siendi hapo. Hiyo si kitu ya klasi yangu, my dear. If I'm not going, come on. You're wasting my time. You don't deserve to go to such places for this. Sawa.